kufurahia unyenyekevu kuwakaribisha. And appreciate the security team. Na kufurahia kikundi kile cha ulinzi. Even to appreciate the visitors that are here tonight. Hata kuwashukuru wageni walio hapa usiku. So I want us to take this great opportunity tonight. Hata kuchukua fursa hii kwa usiku wa leo. Receive the prophet of the Lord. Kumpokea nabii wa Mungu. Prophet Dr. David Edward Ward. Nabii Dr. David Edward Ward. Servant of the Lord sent to us. Tumishi wa Bwana alituma kwetu. Karibu sana nabii wa Mungu. Even to lead us tonight. Hata kutuongoza na kuelekeza usiku. To us tonight. Na kutuhudumia usiku wa leo. So much. Asante sana nabii wa Mungu. Watch out for me. Hallelujah. I hope you do one thing. Hallelujah. Mliruhusu kutenda jambo mwache. Sister Joyce. Tunataka kumwalika dada Joyce. Sing a song. Acha imbe wimbo. Before the prophet of the Lord comes. Kabla nabii wa Mungu aingie. If you know the song, you can sing along. If you are
Should be heavier now when you read that segment, right? Heavy. The heavy bass, right? Thank you. Thank you.
now receive the Son and the Lord the prophet. Thank you. Asante. Thank you, Joyce. Asante, Joyce. Nanemukule. Nanemukule. For that very precious worship. Kwa hiyo ibada ya thamani mno. Thank you very much for that special for the new year. Asante sana kwa hiyo speciali ya mwaka mpya. And all the other worshipers will have a chance. Na wale waabudu wengine wote watapata nafasi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Now, sasa, we are coming with the transition. Tunakuja katika mageuzi. From this year. Kutoka kwa mwaka huu. Into the next year. Kuingia mwaka ufuatao. And this becomes a very critical time. Na huu unafanyika wakati nyeti sana. In your lives. Katika maisha yenu. In your salvation. Katika wokovu wenu. Many times. Wakati mwingi. People begin to stock take. Watu huanza kufanya tathmini ama uchunguzi. What their lives have been in the past year. Ni nini maisha yao yamekuwa katika mwaka uliopita. What they have done. Kile ambacho wamefanya. And what they have not been able to do. Na kile ambacho hawatawezeshwa kufanya. And also. Na pia. People come out with new resolutions. Watu huibuka na maagano mapya. They resolve, they decide new resolution for the new year. Wanafanya maamuzi mapya kwa mwaka mpya. But I wanted us to reflect on your spiritual life. Lakini nilitaka sana sana turejelee maisha yetu ya kiroho. But you also may look back to 2010. Kwamba nanyi pia mkautazame mwaka 2010. I am going to teach a message after the midnight hour. Ninaenda kufundisha ujumbe baada ya saa 6 ya usiku. And then the healing service will be at the end up to 5 in the morning. Alafu ibada ya uponyaji itakuwa kanda mwisho hadi saa 11 ya asubuhi. But first listen to this. Lakini kwanza sikiza haya. This moment, wakati huu, becomes equally important in your salvation. Yafanyika ya maana vile vile katika wokovu wenu. It's a moment of reflection. Ni wakati wa tathmini. When you ought to look at your Christian life. Wakati unapostahili kuyatazama maisha yako ya Kikristo. Your salvation. Wokovu wako. And ask yourself. Na ujiulize. Have I grown in my salvation? Je, nimekuwa katika wokovu wangu? Have I moved from one step to the next? Je, nimesonga toka hatua moja hadi nyingine? And if there are things you may have wanted to do in your salvation. Na iwapo kuna hiyo mambo ambayo huenda ulitaka kuyafanya katika wokovu wako. And you did not accomplish. Na haukuyatimiliza. This also becomes the opportunity. Hii pia inafanyika ndio tunuku. To make resolutions. Ya kufanya maamuzi. I'm talking about in your spiritual lives. Ninanena kuhusu katika maisha yenu ya kiroho. We had one of the precious leaders from the district security team here. Tulisikia mmoja wapo ya wale walinzi wa thamani kutoka kwa kikosi cha ulinzi cha wilaya hapa.
And she said what her longing would be for next year in the department. Na akasema ni nini tamanio au shauku yake ilivyo kwa mwaka ujao katika kitengo cha idara yake. But I wanted to ask you. Lakini nilitaka niwaulizeni. If I can remind you. Kama naweza kuwakumbusheni. In 2009. Katika mwaka 2009. I traveled. Nilisafiri. To Santiago, Chile. Kwenda Santiago, Chile. Between January, I think it was January 19th to 26th. Nadhania ilikuwa Januari tarehe 19 hadi tarehe 26. 2009. Mwaka 2009. And spoke the prophecy of the Chile earthquake that was coming. Na nikanena unabii wa tetemeko la ardhi la Chile lilokuwa likija. And come 2010. Na ilipofika mwaka 2010. On the 27th of February. Tarehe 27 ya mwezi wa Februari. It was fulfilled. Ilitimilizwa. Very sharp as I said. Kwa makali jinsi nilivyosema. 3:34 a.m. in the morning, Chile time. Yapata saa 9 na dakika 34 asubuhi kwa majira na nyakati za Chile. That same year, 2009. Mwaka huo huo wa 2009. November 22nd to 29. November tarehe 22 hadi 29. I went to warn about the Haiti earthquake. Nilienda kuonya kuhusu tetemeko la ardhi la Haiti. And come January 2010, this year that is going. Na ilipofika Januari mwaka wa 2010, mwaka huo ambao unayoma. That prophecy was fulfilled. Huo unabii ulitimilizwa. I went to South Korea. Nikaenda Korea Kusini. And warned them that war is coming. Na kawaonya kwamba vita vyaja. Like they have not seen before. Kama vile hawajawahi kuona pale mwanzoni. Since 1950s. Tangia miaka ya 1950. And I told them repent. Na nikawaambia tubuni. And now you see what's happening in Korea. Na sasa tunaona kile kinachotendeka kule Korea. The earthquake that came to New Zealand. Mtetemeko wa ardhi ulioijilia New Zealand. Many prophecies have been fulfilled this year. Unabii nyingi sana zimetimilizwa mwaka huu. Precious people. Watu wa thamani. And so if you're looking back at your Christian life. Na kwa hivyo, iwapo unatazama na kurejelea maisha yako ya Kristo. What is it that you have achieved in your salvation? Je, nini ni hiki ambacho umekipata katika wokovu wako? Is there anything that has stopped you from walking better, walking the highway of holiness? Je, kunacho kitu chochote kilicho kuzuilia kutembea kwa ubora zaidi, kutembea katika njia kuu ya utakatifu? The prophecies you heard, they were fulfilled. Unabii ulizosikia zilitimilizwa. And right now we are sitting on another prophecy, the earthquake coming between Tasmania and Australia, at the ocean, just between the two islands, between Australia and Tasmania, Hobart. Na sasa hivi, tumeketi katika tetemeko lingine ardhi ambalo linakuja, kati ya Tasmania na Australia, katikati ya visiwa Hobart. Precious people. Watu wa thamani. If there is a way to receive the new year. Kama kunayo njia ya kupokea mwaka mpya. Is to resolve as a person. Ni kufanya uamuzi kama mtu binafsi. That in this past year. Ya kwamba katika mwaka huu uliopita. You may not have achieved this in your salvation. Huenda haukufanikiwa na hiki katika wokovu wako. And in this year. Na katika mwaka huu. You don't want to remain in sin again. Hautaki kubaki katika dhambi tena. I think that would be the biggest prayer for this night. Nadhani hiyo itakuwa ndio maombi makubwa sana ya usiku huu. That the Lord may allow me to pray for you people. Kwamba Bwana aniruhusu niwaombeeni ninyi watu. To have a greater resolve.
kukuwa na uamuzi mkuu zaidi. To reject sexual sin. Kukataa dhambi ya ngono na zina. Which is killing the nations. Ambayo inayaua mataifa. Killing the church. Inaua kanisa. To reject falsehood. Kukataa uongo. Which is destroying the church. Ambayo inaiharibu kanisa. The love of money. Kupenda pesa. Whatever it is, false prophecies. Chochote kilichopo, unabii wa uongo. This will be the greatest moment to make that decree. Hii ingekuwa wakati mkubwa zaidi wa kufanya hilo tangazo. For me to pronounce. Kwangu mimi kutangaza. That the Lord will bestow upon you a salvation. Kwamba Bwana awekeze katika wokovu wenu. A greater resolve. Uamuzi mkubwa zaidi. To walk in righteousness. Wa kutembea katika haki. I am going to share here. Ninaenda kushiriki hapa. The conversation on Melchizedek. Mazungumzo kuhusiana na Melchizedek. That the Lord gave me just a few weeks ago. Ambayo Bwana alinipatia yapata wiki chache zilizopita. And then we're going to a tremendous healing service tonight. Alafu tutaingia kwa ibada ya uponyaji ya ajabu sana usiku huu. But the underpinnings of everything you see here. Lakini kilicho cha msingi zaidi kwa kila kitu mnachoona hapa. Is that you may believe. Ni kwamba mpate kuamini. And walk this way. Na kuitembea njia hii. Precious people. Watu wa thamani. Maybe it's your marriage that is not yet sanctified. Labda ni ndoa yako ambayo bado haijatakaswa. Maybe it's the husband you're living with that you have not yet married. Labda ni mume unayeishi pamoja naye lakini bado hamjafunga ndoa. That does not mean I'm taking away from you. Hiyo haimaanishi kwamba ninatoa kutoka kwenu. The achievements you made this year. Ufanisi mlizopata mwaka huu. But the Lord he promised us in the book of Ezekiel 47. Lakini Bwana alituahidia katika kitabu cha Ezekiel mstari mlango wa 47. Verses 1 to 6. Mstari wa kwanza hadi wa sita. That you will move from one glory to the next. Ya kwamba mtasonga kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. That you may grow in your salvation. Ya kwamba mpate kuwa katika wokovu wenu. If there is anything you were doing which was evil in the past year. Kama kuna chochote ulichokuwa ukifanya kilichokuwa kiovu kwa mwaka uliopita. It's only prudent that you repent as you enter the new year. Ni vyema tu kwamba utubu unapoingia katika mwaka mpya. Precious people. Watu wa thamani. There is no greater time in the nation. Hakuna wakati mkuu zaidi katika taifa. When the nation of Kenya needs the church more. Wakati taifa la Kenya linahitaji kanisa zaidi. The church is the light of the nation. Kanisa ndio mwangaza wa taifa. And so the church ought to shine the light of Christ. Na kwa hivyo kanisa linafaa kuangaza mwangaza wa Kristo. For the nation is looking for direction for way. Which way? We are the nation. The nation has arrived at a junction. Maana kanisa taifa limefika katika njia panda. And this is when the glorious holy church should step up. Na hii ndio wakati ambapo kanisa la utukufu takatifu nastahili kuinua viwango vyake. The church that is separated from politics. Kanisa lililotengwa na siasa. And love of money and merit. Na kupenda pesa na mengineyo. And falsehood and immorality. Na uongo na dhambi ya ngono. How do you lead as a nation, as a church? Je, mwaongozaje kama kanisa? By walking righteous. Kwa kutembea kwa uhaki. If you will walk righteous. Iwapo mtatembea kwa uhaki. Then all people will follow this way. Basi watu wote wataifuata njia hii. So if I think if there's anything you want to resolve tonight. Hivyo basi nafikiri kama kuna lolote utafanya uamuzi usiku wa leo. Is to walk righteous. Ni kutembea kwa uhaki. In the eyes of the Lord. Machoni pa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. So even as you cross over. Kwa hivyo hata mnapovuka. Remember righteousness. Kumbuka uhaki. I want to pray now. Ningependa niombe sasa. As we are crossing over, you can stand. Tunapovuka, unaweza kusimama. It's yet another blessing. Ni baraka nyingine tena. To be here before the Lord. Kukuwa hapa mbele za Bwana. At the junction between one year to the next.
katika njia panda kati ya mwaka mmoja kuingia mwingine. And I want to mention this as I begin to pray. Na ninataka nitaje haya ninapoanza kuomba. I have seen some of you. Nimeona wengine wenu. I know that the Lord has been faithful this year. Ninajua kwamba Bwana amekuwa mwaminifu mwaka huu. He has protected some of you so well. Amelinda baadhi yenu vizuri sana. He has blessed you people in different ways. Amewabarikini ninyi watu kwa njia tofauti tofauti. Before we cross over, kabla tuvuke, I just want to come before the Lord. Nataka tu nije mbele za Bwana. For gratitude. Kwa shukrani. Just to appreciate the Lord. Kumshukuru tu Bwana. That you are alive today. Kwamba uhai leo hii. That you are a born again Christian today. Kwamba wewe ni Kristo uliokoka hivi leo. The testimony that he has kept you. Ushuhuda kwamba amewaweka. So let me pray and lift up your hands, precious people. Kwa hivyo hebu niombe, inueni tu mikono yenu watu wa thamani. Even the people in the overflow. Hata wale watu waliokuja kwenye mafuriko. And then I'll speak about what the Lord should do in your life in 2011. Alafu nitanena kuhusu kile ambacho Bwana atatenda katika maisha yenu mwaka wa 2011. Mighty Father. Baba mkuu. Baba mkuu. The God of heaven. Mungu wa mbinguni. The creator of all men. Muumbaji wa wanadamu wote. The father of our Lord Jesus. Baba wa Bwana wetu Yesu. Father tonight. Baba usiku huu. In these last dying minutes. Katika hizi dakika za mwisho zifazo. When we close down on 2010. Wakati tunapofuka toka 2010. Brother, we would be totally incomplete. Baba, tungekuwa kikamilifu tusio kamilika. And unworthy to come before you. Na tusio stahili kukuja mbele zako. If we did not say thank you. Iwapo hatungesema asante. Gracious Father. Baba wa thamani. The Father of our Lord Jesus. Baba wa Bwana wetu Yesu. We just want to say thank you. Tunataka tu kusema asante. Thank you. Asante. Thank you, Jehovah. Asante, Jehovah. Thank you. Asante. Thank you. Thank you for keeping us. Asante kwa kutuweka. Kutulinda vizuri. Asante kwa kutulinda vizuri. Our presence here. Ndugu zetu hapa. Our presence here. Uwepo wetu hapa. Our being here. Kukua kwetu hapa. Is the testimony. Ni ushuhuda. Of your love. Ya upendo wako. That in this 2010. Kwamba katika hii elfu mbili na kumi. Precious Father. Baba wa thamani. The God of heaven. Mungu wa mbinguni. You think you love these people. Uliwapenda hawa watu. You appreciate their lives. Uliyashukuru maisha yao. And you honor their lives. Na ukaheshimu maisha yao. By protecting them. Kwa kuwalinda. Many people, Jehovah. Watu wengi, Jehovah. Did not reach to see this hour. Hawakufika kuona saa hii. And to those who are in the overflow outside. Na kwa wale walio kwenye mafuriko kule nje. And inside the stadium. Na ndani ya uwanja huu. I want to say thank you. Nataka niseme asante. Thank you, Jehovah. Asante, Jehovah. Thank you for keeping them. Asante kwa kuwahifadhi. Thank you for loving them. Asante kwa kuwapenda. Thank you for the favor that they are here. Asante kwa kibali kwamba wako hapa. Even for the nation of Kenya. Asante kwa taifa la Kenya. I want to say thank you. Nataka niseme asante. Thank you, Jehovah. Asante, Jehovah. You kept her. Uliweka. Until now. Hadi sasa. That is love. Huo ni upendo. Thank you. Asante. Thank you, Lord. Asante, Bwana. Thank you also for providing. Asante pia kwa kuwatania.
you provided in miraculous ways. That they may sustain this revival. You take on a huge responsibility to carry this baby. The baby of revival. But until today, they did not spill it. Thank you. Asante. Thank you, Jehovah. Asante, Jehovah. And for the people you healed in 2010, I say thank you. Thank you for remembering them. By thanking you, Jehovah, then I can ask you to heal more in 2011. So for the people you heal, hundreds of blind, and thousands delivered, hundreds of HIV become negative, hundreds of deaths on their behalf. I say thank you. Thank you, Jehovah. Thank you, my friend. Thank you for being the poor. In 2010. Gracious Father. And for the nations you opened up that received this word, I say thank you. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, King. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Asante, Bwana. Thank you for all the good. Asante kwa mema yote. Even the past that you have raised in this ministry that have resolved to walk with righteousness. Thank you, Lord. Asante, Bwana. Thank you for raising them. Asante kwa kuwainua. That next year, this new year, you may raise more. Gracious Lord, I thank you for all the good that you have done in this land. Some people have gone through surgeries in all different places, and they survived to be here. No, thank you. Some people, they have no money, and you operated on them. And for that little baby whose brain you operated here, I want to say thank you. Thank you for removing her from danger today. But it may be known that you are the healer, protector, provider, redeemer of our land, of our people, across the nations, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. So now we have entered the new year. Let us clap to the Lord. We have crossed over. And I'm going to say very special prayers here. Now for this new year, and I will remember the widows and the orphans again this year. But before we do that, can we have that worship again here, Joyce? And then I'll come back and say the prayer for this year. We are meant to worship. Tuliumba kuabudu.
Yes, when we lift our voice in praise to thee, we were meant to worship him. Oh. Thank you.
Hallelujah. Let us go before the Lord in prayer for this new year. What a mighty, mighty, mighty thing that we have been preserved even up to this hour. We recognize your authority, Abba Fu, mighty Father. Somebody give her some sound. Something. You can go somewhere. You can reach them, you can go near them. You can translate from there. It's a special time. Ni wakati mkuu kiasi gani? To be here. Kukua hapa. Mighty Father. Baba mkuu. Father, we recognize your authority. Baba, tutambua mamlaka yako. That you reign over our lives. Maisha yetu. As the Lord of our lives. Kama Bwana wa maisha yetu. Gracious Father. Baba wa thamani. What a tremendous gift. Ni kipawa cha ajabu jinsi gani. Ni zawadi kubwa sana. Ni zawadi kubwa sana. That you have given us right now. Ambayo umetupatia sasa hivi. To be able to allow us today. Kuweza kuturuhusu hivi leo. To enter into this new year. Pia katika mwaka huu mpya. With such peace and blessings. Na amani na baraka jinsi hii. Very peaceful like this, Jehovah. Kwa amani kiasi hiki, Jehovah. To see the new year. Kuona mwaka mpya. 2011. Mwaka wa 2011. Gracious Father. Baba wa thamani. This new year. Mwaka huu mpya. Look, your people are gathered here. Tazama watu wako wamekusanyika hapa. And outside this stadium. Na nje ya uwanja huo. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. And Father, I now take authority. Na Baba sasa nachukua mamlaka. Complete authority. Mamlaka kamilifu. That you have given me, Jehovah. Ambayo umenipatia, Jehovah. And with my prophetic tongue tonight. Na kwa ulimi wangu wa kiunabii usiku huu. On this side of the midnight hour. Kwa upande huu wa saa sita hii ya saa sita. And I decree, Jehovah. Na ninatangaza, Jehovah. That for all people that are gathered here. Ya kwamba kwa watu wote waliokusanyika hapa. Inside the stadium. Ndani ya uwanja. And outside the stadium. Na nje ya uwanja. I decree now. Natangaza sasa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I decree favor. Natangaza kibali. I declare favor. Natangaza kibali. I proclaim favor. Ninatangaza kibali. Over their lives. Juu ya maisha yao. That your favor. Kwamba kibali chako. Your unparalleled favor. Kibali chako kisicho sawazishwa. Unmatched favor. Kibali chako kisicho linganishwa. Uncommon favor. Kibali chako kisicho cha kawaida. Will be bestowed upon their lives. Kitawekezeshwa juu ya maisha yao. Right now. Sasa hivi.
in this new year. Katika mwaka huu mpya. 2011. Mwaka 2011. And I seal that favor of the Lord. Na ninaweka muhuri cha kibali cha Bwana. By the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu. The moment. Kama kuna mtu. Can take it away. Anaweza kukiondoa. The favor of the Lord. Kibali cha Bwana. I have declared in your life. Nimetangaza maishani mwenu. And gracious people. Na watu wa thamani. It will touch the following. Itakuza yafuatayo. The favor of God. Kibali cha Bwana. That I've declared this morning. Ambayo nimeitangaza asubuhi ya leo. Over your individual lives. Juu ya maisha yenu ya kibinafsi. Will touch on the following. Itakuzia yafuatayo. I want to speak it before the Lord. Nataka ninene mbele za Bwana. That favor. Hicho kibali. Will open a big door. Itafungua mlango mkubwa. To your revival. Kwa ukimbia wenu. Your revival. Ukimbia wako. A holy revival. Ukimbia mtakatifu. A righteous revival. Ukimbia wa uhaki. That holiness. Kama utakatifu. And righteousness. Na uhaki. May now be the hallmarks of your salvation. Iwe sasa ndio alama ya wokovu wenu. That you may inherit the eternal kingdom of God. Kama mpate kurithi ufalme wa milele wa Mungu. Gracious Father. Baba wa thamani. The God of Israel. Mungu wa Israeli. In that favor. Katika hicho kibali. That is covering these people now. Ambacho kimewafunika hawa watu sasa. There will also be good health. Pia kutakuwa na afya njema. Baba wa thamani. Good health. Afya nzuri. Not only for them. Na sio kwao tu. But also their entire families. Gracious Father. Baba wa thamani. Favor. Kibali. For good health. Kwa afya bora. The help they cannot buy with money. Afya wasioweza kununua na pesa. The help of the Lord. Afya ya Bwana. The help of the blood of Jesus. Afya ya damu ya Yesu. In that favor. Katika hicho kibali. Gracious Father. Baba wa thamani. I decree. Natangaza. Also protection. Pia ulinzi. That you will protect them. Kama utawalinda. In ways no man can understand. Katika njia ambazo mwanadamu hawezi kuelewa. Away from the dangers of this world. Bali na hatari za ulimwengu huu. Away from the accidents of the road. Bali na ajali za mabarabarani. Away from the robberies of many lands. Bali na wizi wa nchi mingi. Away from every danger that comes from the kingdom of darkness. Bali na kila hatari itokayo kwa ufalme wa giza. You will be protected, Lord. Utapewa ulinzi, Jehova. In that favor. Katika hicho kibali. That I decree tonight. Ambaye natangaza usiku huu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Favor. Kibali. Mighty Father. Baba mkuu. Favor. Kibali. In that favor. Katika hicho kibali. There will be provision. Kutakuwa na utwaliaji. This year. Mwaka huu. 2011. Mwaka 2011. Even those listening by radio. Hata wale wanasikiza kupitia masafa ya radio. You will remember their baskets. Utakumbuka vikapu vyao. Gracious Father. Baba wa thamani. Those in this stadium. Wale waliomo uwanjani humo. Outside the stadium. Na pia nje ya uwanja. I decree tonight. Natangaza usiku huu. This morning. Asubuhi hii. This year. Mwaka huu. 2011. Mwaka 2011. That the Lord. Kwamba Bwana. The provider. Aliye mtwaliaji. He will fill your baskets. Atajaza vikapu vyenu. The Lord God. Bwana Mungu. Your creator. Muumbaji wenu. He will fill your baskets. Atajaza vikapu vyenu. This year. Mwaka huu.
2011. That you may never lack. Kwamba msiwahi kupungukiwa. That you may never be put to shame. Kwamba msiwahi kuaibishwa. No more shame. Hakuna aibu tena. No more shame. Hakuna aibu tena. Revival is here. Ukimbia huu hapa. The Lord is praising the church. Bwana ananiinua kanisa. He's burning with the church. Ananiinua kanisa. This year. Mwaka huu. 2011. He's renovating the church. Ananiunda upya kanisa. Restoring the church. Ananirejesha kanisa. This year. Mwaka huu. He'll fill your basket. Atajaza vikapu vyenu. Jehovah is his name. Jehovah ni jina lake. Your provider. Mtumiaji wenu. Favor. Kibali. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Precious people. Watu wa zamani. Inside that favor. Ndani ya hicho kibali. I also bring forward the widows of this land. Pia ninawaleta wajane wa nchi hii. The widows of this land. Wajane wa nchi hii. And the orphans of this land. Na mayatima wa nchi hii. But Jehovah. Kwamba Jehovah. Even as your favor pleases the land. Hata wakati kibali chako kinapoitembelea nchi. This year. Mwaka huu. 2011. Wa 2011. You will remember the widows of this land. Utawakumbuka wajane wa nchi hii. And the orphans of this land. Na mayatima wa nchi hii. The Lord. Na Bwana. Where they went. Pale walipolia. Last year. Mwaka uliopita. This year. Mwaka huu. You will wipe away their tears. Utapanguza machozi yao. And provide for them. Atuwatwania. Provision Jehovah. Utwaniaji Jehovah. And fill the baskets of the widows. Na ujaze vikapu vya wajane. This year I decree. Mwaka huu natangaza. As long as the Lord lives. Kwa kadiri aishivyo Bwana. The widows of the land. Wajane katika nchi hii. Your baskets will never lack wheat. Vikapu vyenu vitapungukiwa ngano. The Lord, the God of the harvest. Bwana Mungu wa mavuno. He will harvest the soul. Atavuna nafsi. And also the wheat. Na pia ngano. And you fill the baskets of the widows. Na atajaza vikapu vya wajane. Hallelujah. Na mayatima. And the poor. Na mashikini. They will wear a smile. Watavalia tabasamu. They will wear a smile this year. Watapata tabasamu mwaka huu. I decree this. Natangaza haya. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. That the Lord. Kwamba Bwana. He is your provider. Yeye ni mtumiaji wenu. This same favor. Hiki kibali hiki. In the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Will return your sons and daughters home. Kitarudisha wana zenu na binti zenu nyumbani. This year. Mwaka huu. Where they were lost. Pale walipokuwa wamepotea. You will see them coming back home. Utawaona wakirudi nyumbani. This year. Mwaka huu. And loving the Lord your God. Na kupenda Bwana Mungu wenu. They will worship your God. Watabudu Mungu wenu. The God of your salvation. Mungu wa wokovu wako. This year. Mwaka huu. I declare. Natangaza. For those here. Kwa wale walio hapa. Pending the revival. Tutakwenda kwa kupitia. Salvation has come to your home. Wokovu umeingia jamii zenu. In 2011. Mwaka 2011. Precious people. Watu wa zamani. Inside that chamber. Katika hicho kibali. The Lord, the God of your lives. Bwana Mungu wa maisha yenu. He's also going to draw friends to you. Pia anaenda kuwavuta marafiki kwenu. People walking in the same direction. Watu wanaotembea kwa mwelekeo mmoja. People that will speak life to your salvation. Watu watakaonena uzima kwa wokovu wenu. People that will raise up and exalt righteousness. Watu watakaoinua na kukweza uhaki. In your salvation. Katika wokovu wenu. People that will exalt holiness. Watu watakaokweza juu takatifu. In your life. Katika maisha yako. Inside that favor. Katika hicho kibali. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You will grow. Utakuwa. In loving the Lord. Katika kupenda Bwana. Even your churches. Hata makanisa yenu. They will expand. Yatapanuka. With the favor of the Lord. Katika hicho kibali. You will harvest souls. Utakuwa na nafsi. You
Jesus. Kwa jina la Yesu. That the Lord will give the word, the word. Kwamba Bwana atapeana neno. His word. Neno lake. Then you place it in your hands. Ataliweka mikononi mwako. As the lamp. Kama taa. Under your feet. Kwa miguu yako. This year. Mwaka huu. Precious people. Watu wa jamani. Hizo ita taifa. Katika hicho kipande. I have passed it. Nimelaani kifo. Favor of God. He's going to establish you. In eternity. Katika umilele. Eternal life. Maisha ya milele. That the death you saw. Kwamba kifo mlichoona. The burial you saw. Vile kifo mlichoona. This year, Jehovah. Mwaka huu Jehovah. Will protect your family. Atalinda jamii zenu. That now you may be praised that you are God. Kwamba sasa mkapatie Mungu wenu sifa. Your God. And wait for the coming of the Lord. In peace. Inside that paper. Those of you working in offices. I now speak with my prophetic tongues. Those in offices. Inside that paper. I decree promotion. You've chosen holiness. You've chosen the kingdom of God first. So the Lord will promote you. He will appreciate your work. He will cause people to appreciate your work. The Lord has spoken in your life. Will explode a huge revival. That many people may receive the Lord. And in the most expected of Jesus. Jehovah. Jehovah.
Bible. Sasa atainua upitio huu. He raised this nation. Atainua hili taifa. That the nation of the earth. Kwamba mataifa ya dunia. May come this year. Yapate mwaka huu. They may come here. Waweze kuja hapa. 2011. Mwaka 2011. And take the fire of God. Na kuchukua moto wa Bwana. And light up their homes. Na kuwasha maboma zao. Their nations. Mataifa yao. Their churches. Makanisa yao. That the kingdom of God. Kwamba ufalme wa Mungu. May be expanded. Ukapanuliwe. This year. Mwaka huu. 2011. Mwaka 2011. Precious people. Watu wa thamani. There are many more things. Kuna mambo mengi zaidi. The women that had the babies. Wamama ambao wako na watoto. If the Lord tarries to come. Bwana akikawia kuja. This year. Mwaka huu. The Lord will open your womb. Bwana atakufungua. The favor of the Lord. Kibali cha Bwana. Is the basket of God. Ndiye kitabu cha Bwana. From the upper chambers. Kutoka kwa vyumba vya juu. Of the treasury of God. Ya hazina ya Mungu. I have decreed it over your lives. Nimetangaza juu ya maisha yenu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Clap to the Lord. Utupige Bwana makofi. Utupige Bwana makofi. Because of righteousness. Because of holiness. The favor of God must now visit you. Kibali cha Bwana lazima sasa kiwatembele. I have decreed this. Nimetangaza haya. Make no mistake. Usifanye kosa. I have decreed it by prophetic tongue. Nimetangaza kwa ulimi wangu wa kiunabii. My most terrible prophetic tongue. Ulimi wangu wa kutisha sana wa kiunabii. Make no mistake. Usifanye kosa. Many of you look for me. Wengi wenu mtanitafuta. You may never see me. You may never find me. Au kunipata. But you will never forget this prayer. Lakini hautawahi kusahau ile ombi. Blessed are those who pray. Wamebarikiwa wale waliokuja. May they bless the Lord with one by their hands. Wacha tumbariki Bwana kwa mikono yetu. Everything is included. Kila kitu kina usi. Everything is inside. Kila kitu kiko ndani. Don't follow me. Usinifuate. If the man of God, there's one thing I want that also to be prayed for. Useme nabii wa Mungu, kuna kitu kingine kimoja zaidi nilitaka niombewe. That is the basket from the upper chambers. Hicho ndicho kikapu kutoka chumba cha juu. From the treasury of God. Kila kitu kiko ndani. Nimetangaza. The favor of God will shine over you. Kibali cha Bwana kitangaza juu yenu. May the Lord will love you. Naye Bwana atawapendeni. The Lord will bless you. Bwana atawabariki. Because of righteousness. Kwa sababu ya uhaki. But long as you choose righteousness. Wakati umechagua uhaki. That favor will stay. Hicho kibali kitadumu. Hallelujah. Hallelujah. I want us to worship one song here. Yes. Nataka tuabudu kwa wimbo mmoja hapa. Heshima to the Lord. Heshima kwa Bwana. Thank you. Asante. It looks like this year the Lord has raised you, my daughter. Naonekana mwaka huu Bwana amekuinua binti wangu. Asante.
He's true.
us clap to the Lord. Tumpigie Bwana makofi. What a special night. Ni usiku speciali kiasi gani. What a special way to cross over. Ni njia speciali kiasi gani ya kuvuka. Hallelujah. Hallelujah. We are going to have a healing service later. Tunaenda kwa na ibada ya uponyaji baadaye. But there's a very important word I want to teach here. Lakini kuna neno muhimu sana ambalo nataka nifundishe hapa. Until the Lord touched her. Hadi Bwana akamguza. With that mighty. Mikuu kiasi hicho. She worshipped him. Alimwabudu. And then he touched her. Hadi akamguza. Hallelujah. Hallelujah. Now if you can sit, that will help. If you can be seated somewhere. Sasa kama unaweza kuketi mahali hiyo itasaidia. Those who can sit. Kwa wale wawezao kuketi. But it's also allowed to stand. Lakini pia yaruhusiwa kusimama. In this precious 2011. Katika mwaka huu wa thamani wa 2011. So much blessing awaiting ahead of you. Kuna baraka nyingi sana za ngojea mbele yenu. The pastors from abroad, I want to catch this teaching very seriously. Wachungaji kutoka ng'ambo nataka mshike haya mafundisho kwa kumaanisha mno. Did they manage to come in the night? Je, waliweza kuja usiku? So they are all here. Hivyo wote wako hapa. Very good. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Asante. Let us clap to the Lord as she leaves. Tumpigie Bwana makofi anapoondoka. Can I get a better microphone? This one keeps going on. These ones are not alright. They're not okay. There's only the other one, the old one. I mean, they are good, but they need to be programmed, right? Pole pole kabisa, hakuna kukimbia, pole pole. Pole pole tu. Patiana mtu apitishe paka hapa. Just pass, give somebody to pass it. Give the next until here. Peana mtu apitishe paka shike hapa. Thank you. I want to share. Nataka nishiriki. On a very critical message for the church. Kuhusu ujumbe nyeti sana kwa kanisa. That the Lord spoke with me about. Ambao Bwana alinenea kuhusu. Hallelujah. Hallelujah. That the Lord spoke to me about. Ambao Bwana alinenea kuhusu. On the 14th of November. Tarehe 14 ya mwezi wa November. And I will describe the vision, then I walk you very slowly into the message. Na nitaelezea hayo maono kisha nitawatembeza pole pole katika ujumbe. In that vision, the Lord, he wrote a piece of paper. Katika hayo maono Bwana aliandika kipande cha kijikaratasi. And after he wrote the piece of paper, na baada ya kuandika kijipande hicho cha karatasi, then he drew it closer to me. Kisha akanisongezea karibu nami. And when I read the piece of paper, na nilipokisoma hicho kijikaratasi, I realized it was written by typing, typed. Niligundua kwamba kimeandikwa kwa kupigwa chapa. And what was written said. Na kilichokuwa kimeandikwa kilisema. Melchizedek's day. Siku ya Melchizedeki. Is known as the day of light. Yajulikana kama siku ya nuru. Then I jumped up and woke up. Kisha nikaruka nikaamuka. And so I want to share very slowly, step by step, that you may catch everything. Kwa hivyo, ninataka nishiriki pole pole, hatua baada ya hatua, ili mpate kushika kila kitu. Those who are standing ashes, come stand at the edge, is more comfortable. Wale ambao wamesimama mashemanzi, njoo msimame hapa kando kando, ni bora zaidi. Wale wameketi ni sawa, wameketi ni sawa. Walioketi ni sawa. Mashemanzi mpike mgongo hapa sio. Mashemanzi mwekeze mgongo hapo kwenye ukuta. Yes, those who are standing. Wale ambao wamesimama. Hata wewe siweza kukuja. Kwa nini unaweza kutumia auto kuandika sio? Hata nawe unaweza tumia haya madhabahu kuandika, njoo binti wangu. Thank you, give her room. Asante mpe nafasi. Okay, amen. Thank you. Asante.
And so, na kwa hivyo, when I woke up, then I realized the Lord has spoken again. Nilipoamka nikagundua kwamba Bwana alikuwa amenena tena. About a very important occasion. Kuhusu tukio la muhimu sana. A very critical event. Tukio lilo nyeti sana. That is about to befall the nations of the earth. Ambalo karibu litalijibia mataifa ya dunia. Kuja msimame hapa ni sawa. It's going to be more comfortable than there. Joni msimame hapa ni sawa, yaenda kwa fadhali kuliko huko. If you move this chair, my chair, this way they can put here. Kuja msimame hapa. Kuja msimame hapa, ondoa kiti. That is more comfortable here. Ama mketi kwa steps. Ama mketi kwenye ngazi. Don't miss your rocket seat up here. Then we'll continue the first. Amen. Amina. I realize he talked about a very important event. Nikagundua kwamba alinena kuhusu tukio la muhimu sana. That is about to befall the nations of the earth. Ambalo karibu litaijilia mataifa ya dunia. But it was very amazing that he brought in Melchizedek. Lakini yashangaza kwamba alimleta nani Melchizedek. And that to me was very surprising.